Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Marekani imemshtaki rais wa zamani wa Cuba Raul Castro na idara ya sheria ya Marekani. Hii inaashiria ongezeko la hivi punde katika kampeni ya shinikizo la Washington dhidi ya Havana. Rais Donald Trump anajaribu kurudia kitabu cha kucheza cha Maduro. Rais Castro alishtakiwa kwa kosa gani? Bila kufunguliwa mashtaka mnamo siku ya Jumatano, shtaka hilo linamtuhumu Castro kwa kudungua ndege mbili za Marekani kwenye pwani ya Cuba mwaka 1996. Castro na maafisa wake watano wanashtakiwa kwa kula njama za kuwaua raia wa Marekani, kuharibu ndege na makosa manne ya mauaji, moja kwa kila mmoja wa Marekani wa Cuba waliouawa katika shambulizi hilo. Castro ambaye alikuwa waziri wa ulinzi wa Cuba wakati huo, katika tukio hilo alishiriki katika njama iliyoisha kwa ndege za kijeshi za Cuba kurusha makombora kwa ndege hizo za raia na kuua Marekani wanne. Kaimu mwanasheria wa Marekani Todd Blanche anasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Miami. Ni nini kilitokea mwaka 1996? Ilikuwa ni Februari 24 mwaka 1996, ndege za kivita za Cuba zilitungua ndege mbili nyepesi ambazo Havana ilisema zilikuwa zikikiuka anga yake. Ndege hizo mbili za Cessna-337 Skymasters ziliendeshwa na Brothers to Rescue, kikundi cha Wacuba na Waamerika wanaopinga ukomunisti wakiongozwa na mfanyakazi wa CIA Jose Basulto. Kusudi rasmi la kikundi hicho lilikuwa kusaidia wapinzani kuondoka Cuba na kuunga mkono juhudi za watu wa Cuba kujikomboa kutoka kwa udikteta kupitia matumizi ya kutofanya vurugu. Hata hivyo, mmoja wa marubani wa zamani wa shirika hilo, Juan Pablo Roque, alihamia Cuba siku mbili kabla ya ndege hizo kudunguliwa na kudai kuwa Brothers to the Rescue walihusika katika kusafirisha silaha hadi katika kisiwa ili kutumiwa na waasi wanaoipinga serikali. Katika taarifa ya siku ya Jumanne, ubalozi wa Cuba nchini Marekani ulidai kuwa ndege ya shirika hilo ilifanya zaidi ya ukiukwaji mara 25 na kwa makusudi na kwa utaratibu wa anga ya Cuba kati ya mwaka 1994 na mwaka 1996. Pamoja na Marekani kukataa kutii maonyo ya maandishi ya Havana, Cuba haikuwa na chaguo ila ulinzi wa moja kwa moja wa mipaka yake, ubalozi huo ulisema. Katika tukio hilo, Basulto ameishinikiza serikali ya Marekani kumfungulia mashtaka ya jinai Castro. Lakini je, Castro atawahi kuona mahakama ya Marekani? Hakuna dalili kwamba Castro ambaye sasa ana umri wa miaka 96 anaweza kufikishwa katika mahakama ya Marekani. Cuba ina uhusiano mdogo wa kidiplomasia na Marekani, achilia mbali mkataba wa kurejeshwa nyumbani na serikali ya Cuba. Ina uwezekano mkubwa wa kumkabidhi Castro, rais wa zamani na shujaa wa mapinduzi, lakini kwa Marekani anaweza kukabiliwa na hukumu ya kifo iwapo atapatikana na hatia. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa Castro kukabiliwa na kesi nchini Marekani, Blanche aliwaambia waandishi wa habari kwamba tunatarajia atajitokeza hapo kwa mapenzi yake au kwa njia nyingine. Lakini Cuba imejibu vipi? Shtaka linaonyesha tu kiburi na kufadhaika ambako wawakilishi wa ufalme wanahisi kuhusu azimio lisilokuwa la kubadilika la mapinduzi ya Cuba. Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel alisema katika taarifa yake katika ukurasa wa X, huu ni ujanja wa kisiasa usiokuwa na msingi wowote wa kisheria unaolenga tu kuweka hati potofu wanayotumia kuhalalisha Cuba, anasema rais huyo wa Cuba Miguel Diaz-Canel. Lakini je, serikali ya Marekani inapanga mabadiliko nchini Cuba? Trump na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio hawajaficha nia yao ya kutaka kupindua serikali ya kikomunisti ya Cuba baada ya kumfungulia mashtaka na kumteka nyara rais wa Venezuela Nicolas Maduro mwezi Januari. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alionya kwamba Cuba ilikuwa tayari kuanguka kwa wakati ujao baada ya kumalizana na Venezuela, lakini baadaye rais huyo wa Marekani alienda kuishambulia Iran. Baadaye akatoa taarifa kwamba baada ya Iran inayofuata ni Cuba. Katika mahojiano na NBC News siku moja baada ya operesheni ya Maduro, Rubio alisema, kama ningeishi Havana, ningekuwa serikalini, ningekuwa na wasiwasi. Alisema hivyo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.